Ijumaa kwa Kiswahili unasema Ijumaa Mubarak kama Ijumaa Karim. Nimepatana na mzazi kizazi mzima mzee Cassypool. Hii wiki tunapatana sana. Hii wiki ni wiki yangu mimi na yeye kama kila kona tukipiga tunakutana ndugu yangu. Lakini tunashukuru alhamdulillah. Tunasema asante. Mungu ni mwema, Mungu anasaidia. Mungu anasaidia. Hii mwaka basi imeanza vizuri sana kwa wasanii. Yes. Tumeona Babu na Mwamba alipatia wasanii kazi. Mm. Vile vile tumeona jana rais wetu na deputy waleza kumpatia Jaguar nafasi. Yes. Si tunampongeza rais. Tunasema rais, thank you very much kwa kupea Jaguar kazi, kwa kupea hiyo cast list ilikuwa the best. Boy wangu Itumbi amepata, watu wote wamepata na wako vibrant. Unaona Minister Nomanga amepata na amepewa docket mzuri sana. Tunashukuru rais, lazima tuombe salute your excellency for what you're doing. Of course na hapo kwa mtandao watu wajafurahia kwamba ni kama ni wamekuwa na sasa serikali imeappoint. Yes. 50 CAS kama sijakosea. Yes, na pia budget inabidi kuwa juu. Kiangalia pia benefits yao pia inakuwa iko juu. Yes. Unacho unasema kwamba maisha itazidi kuwa juu yote kwa expense ya mwananchi wa Kenya. Ndugu yangu, kazi lazima ifanywe kwa sababu wale wajapointiwa pale waende wakunywe chai. Hii inamaanisha hizo offices zimewekwa ni kazi inafanywa wananchi wa Kenya. So zile siasa na kasumba za ODM tafadhali tusiende hiyo direction tu tuongee vitu tofauti babu. Yes, yeah. Vile vile tumeona Amber Ray, kwanza congratulations Amber Ray, aliweza kumwandikia Andrew Kibe. Yes. Paragraph. Yes. Kizungu mingi hapa kamwambia mbona mambo mingi tu yamekuwa personal kidogo ameopen hapa akasema anadhulumiwa kimaisha. Yes. Kibe anaonea wasanii. Yes. Kibe ana focus mostly on negativity. Yes. Nilikwambia pale watu wanaongea watu sensible usiongee kuhusu Kibe. Kibe is a failure. Kibe ni mtu ambaye amepigwa na maisha. Kibe nilikwambia wakati deputy president wa Kenya alikuanga kwa class 8, Kibe alikuanga anamaliza form 6. Mm-hmm. So Kibe ni mtu wa 68 years mwenye amekosa maisha na ngoja kukufa kwa miaka 10 from now Kibe atakuwa anatoa mate kwa mdomo. Huyo sio mtu wa kumuongelea ndugu yangu. Tuongee kuhusu issues ambazo zina affect society. Kuna wale ambao walisema kupia Kibe anajenga industry because pia yeye ana criticize na anaweka vitu zingine wazi. Kwa kutusi watu kwa kuongea maneno mazito mazito pale kwa hivyo kutumia zile lugha ambazo huwezi kuona na mtoto wako. No, hiyo hatuwezi kusupport. Na usiai kuniuliza kuhusu Kibe. Kibe ni failure. No, sio si failure. Kuna vile of course kuna ile moja mbili anaongea anaweka wazi. Yes. Kuna ile ambayo anateleza. Yes. Mambo mbili kuweka wazi ndio unatumia zile majina. Unajua hata siwezi kuata kwa hii microphone zile vitu ninaongeanga ndugu yangu. So tunasema kwamba kuna miaka fulani ukifika kwa maisha wachana na upuzi ya kuongea upuzi na vitu kama hizo. Weka kama mzee, weka maneno sawa, watu wakusikize na hivyo maisha inaendelea. So next time nakuomba kwa heshima na taadhima usiniambie kuhusu maneno ya mtu anaitwa Kibe. With all due respect. Tafadhali. So mimi ningependa kujua maybe wewe kama mzazi wa industry umepanga vipi hii wiki? Hii wiki ni wiki yangu na ninaomba tafadhali tusalimie serikali na serikali ya Kenya ikuwe ni serikali ambao muna support William Samoei Arap Ruto. Vipi ni kusema kitu gani? Salamu sini ya Mungu. Hapana, mimi sizalimiwa pumbavu town. Huyu jamaa si yule jamaa huwa anadharau wasanii wa Kenya anasema sijui nini. Amekuja sasa alikuwa anaita hii makamera yote kufanya nini? Kawaida si uzungumza naye kuongelea issues za industry vile mambo inaenda. Cassypool wewe ni mnyama mdogo sana hii town. Kunaona tu umenona. Lakini hauna influence, hauna kitu yote unajua. Ona gari yako kido, kido nikuulize. Ngoja nikuulize. Wacha niulize kido so simple question. Ulipigia Kiarija kuja kwa interview, umeniita alafu unapigia Kiarija. No, unataka kujua hivyo. Mimi hata nashanga sahi msanii anafanya nini? Napita tu nimekuona tu hapa mkifanya hiyo upumbavu yenu naenda mimi kuenda. Sikiza Kiarija. Lakini unakuwaga mshenzi wewe. Sikiza, wacha kunipointi. Usinipointi. Utafanya nini? Usinipointi babu kwa vile umetembea na bouncer babu. Utafanya nini? Unajua basi mimi sio sopsop babu. Wacha nikwambie mimi sio sopsop. Mimi ndio sio sere laki basi nikwambie mimi sio mtoto wa sere laki. Huyu nani huyu? Hapana, huyu jamaa huyu. Kidogo ndo umenikosea heshima bwana. Wewe ndo unanikosea heshima, unapiga KRG kumbe unaniseti na umekuwa ukinipigia simu kwanza. Sikiza. Unajua nini? Sikiza. Kama yako uwezi panga. Kama uwezi panga ile consumption ya chakula unakula zaidi. Utapanga inchi ya nani? Wacha nikwambie kitu moja kuhusu KRG. Unafurahi kwanza kupatana na KRG? Huyu jamaa. Mimi ni msanii mkubwa. Wapi? Shake wapi? Wapi unajulikana wapi ndugu yangu? Tuita mtu mmoja unasema mimi kwa nimepanga. Njoo kuja. Mnapenda kudanganya watu town. Uliza mtu. Kuja hapa kijana. Waezi anaogopa kamera.
Tafuta mjoo hapa. Njoo. Kuja. Njoo, kuja. Tuangalie basi side. Tuangalie side. Tuangalie side ndugu yangu. Niko poa. Acha usiongee. Kaji usiongee. Usiongee. Unajua ngoma ya KRG? Ngoma yake ni kali. Huyu ni msanii mkubwa sana Kenya huyu. Sasa sikia. Sasa wewe unataka kushuka naye kwa gari ndugu yangu shekhe. Ah, ngoja tuite mwingine. Ah, wewe kuja. Ah, kuja. Ngojea babu. Haya, haya ita mwingine basi hiyo haya. Wewe unaweza mguo usijipendekeze kwa KRG. Haya ndio huyo mwingine. KRG naye msanii mwingine mkubwa sana Kenya bana. Haya ba. Haya. Tunapo mwingine. Haya kuja. Njoo ita mguo. Anaogopa. Unapata KRG. Wewe umeseti ndugu yangu. Umeseti ya ngoja tuulize mtu mwingine. Kuja baba, kuja. Usiogope wewe ni mtoto wa kiume, kuja kuja babu. Kuja. Kuja babu. Hata hawa na dada. Kuja kuja babu. Hebu njoo. Hello my sister. Huyo ni kama yuko busy anaogopa boyfriend yake. Ngoja. Ngoja watu muone anaogopa KRG. Mnaogopa KRG babu. Anaogopi. Wewe ndio huwa mimi yani. Nataka kusema hivi babu. Nataka kusema hivi. KRG. Mimi najua kwenda stuku kushinda. Bwa mkubwa babu. Umeona? Kasikiza. Kama ukubwa ni kubwa, basi wewe ni mkubwa. Lakini kama ukubwa ni jina na sera, yes. Mimi ni mkubwa sana. Sawa. Lakini sio shida, isiwe shida. Mimi nataka nikuache tu na neno moja kwa sababu mimi niko busy. Kitu. Ngoja unaona, si ni msanii mkubwa wanaona. Wajai kuniona kwa street, mimi huwa sitembei. Huyu ndio najua hana kazi. Kila siku anakuwa hapa kwa hii street, anafanya tu hizi projo zake za pesa nane. Okay. Sikiliza ndugu yangu. Mimi najua unapigana na mimi vita ili nikukatie kitu kidogo. Amna, sitaki babu. Sitaki wallahi mamangu hata unipe. Sitoe hela uone kama nakataa. Najua ni njaa. Sitaki babu. Sitaki. Sitaki babu. Hata uni babu mimi uwezi nionga. Uwezi nionga, uwezi nionga KRG. Njaa ndio inafanyaga mtu anayupayuka payuka. Ngoja hata nikwambie kitu moja KRG. Na unajua tu uko na njaa unajifanya. Lakini wewe ni maskini jeuri kwa nini bana? Sikio mtoto anakosa heshima. Huyu anakosa heshima kabisa huyu mchelisheli. Acha usenge bana, acha kunishika bana. Acha kunishika. Ah wewe acha. Kwani unadhania kuna mbona unadhania naona? Naweza kuvuja. Acha ujinga baba. Wewe anakunishika babu. Anakunishika wewe. Wewe ni shoga nini wewe? Wewe unashika kidevu wewe. Shika adabu sana KRG. Huyu mtoto msenge sana KRG babu. Tulia. Sikiza babu, nataka nikwambie kidogo unanikosea. Unanikosea wewe. Unanikosea. Wewe ndio umepigia KRG simu akuja hapa. Unapata hiyo pointi? Mimi hata nashangaa sana. Na mimi nakwambia, ngoja mimi nakwambia na nakurudilia. Nataka kuambia KRG hivi. Mimi naweza kufanyisha hii town ikuwe kidogo sana naye. Hii town inaweza kuwa kidogo sana na KRG. Aweke heshima na mimi. Mimi siwezi kupigana na yeye, yeye ni mtu mdogo sana. Siwezi kupigana na group ya kina. Wale ni watu wadogo sana. Mimi napigana level ya juu. Napigana level ile ya juu. Sawa, tuheshimiane. Lakini nao usinipigie simu kidogo. Hiyo to meseti wewe baba. Hamna, acha tuweke heshima. Tumaliza hata mambo yetu yaenda. Tuweke heshima. Wewe umeita KRG akuja nitusi mbele ya watu, si ndio? Sawa baba. Tuweke heshima baba. Hamna shida. Ya tuweke heshima. Eh.